ti. Your Excellency, sisi tunafurahi sana tukiwa na wewe. Na tunakuombea Mungu usiku na mchana. Tunajua unapitia mazito. Tunajua unapitia machungu. Tunajua kuna maadui wamejipanga, lakini wewe umejipanga na Mwenyezi Mungu. Nimeona juzi marafiki zako wa Excellency wamekutana watu wanne, wakasema wanataka kufanyiwa endorsement na Raila Odinga. Mimi nataka kuwa advice tu, na hii sisi hata ni advice to friends, advice tu. Unajua hao wameanza wamekutana wanne na wakaomba endorsement. Wana watu advice them. Waende wakutane kwanza, watoe nani atakuwa rais, nani atakuwa deputy, wakawe viti, alafu sasa waende kwa Raila watafute endorsement. Because how will Raila endorse four people? Na unajua sasa Raila amekuwa mzee, atachanganyikiwa na majina, labda ataendorse yule mtu wrong. Kwa hivyo waelewane kwanza, nani atakuwa wa... Unajua hawa ni endorsement yao ya kugawa viti. Sisi Your Excellency, endorsement yao ni ya kusaidia wananchi, ni ya kusaidia mtu maskini ili siku moja asimame hapa mbele azungumze mbele ya umati kama huu. Kimeje ya mwana wili ya kuti kende kongwe nchara mto kimwe kingwa selenge amugi gana kukai neta apology impuwa para kusir ule gimi mbetu chekiwa sinta kinyewe kwa ishwani mimorongo mbuni kumwa genai kita kwa mbunu dana kwa mbunu longe ninge kwa mbunu severo kumwa genai mwonya kwa mbunu lane kwa genyo mbunu. Those are the things that we want from a leader. Finally, Your Excellency, there is a leader. Somebody called Athanasius. He said, when you have been saved from your enemies and rescued from your prosecutors, sing Psalms 118. Your Excellency,